Usipande mahindi hapa. Usipande mahindi hapa. Tumesema line ya mwisho wa kule ni desmodium. Ya pili. Ya tatu. Haina mahindi. Tumeelewana? Mahindi inaanza kwa ile mwingine pia. Na hiyo kitu inafanana na ya huko mwisho. Tumeelewana? Na inafanana na hata tukikuja kwa hii side ya huku. Tumesema hapa hivi tunaweka laini tatu. Sasa kutoka hapa mpaka hapa hiyo ilienda sana, kutoka hapo mpaka hapo ingefai kuwe 75 cm. Na kutoka hiyo space unaona ile inaendelea ikienda hivi, ndio kutoka hapa mpaka kwa shamba yenyewe kwenye mahindi Tanzania 75. Hapa ni mahali pa kutembea. Tumeelewana? So hii space ya 75 hapa mpaka hapa ni kutembea. Then hapo mpaka hapo ndio nyasi. Leo nyasi ukishika tu 75 ndio hisi kuchimba, unachimba tu kurudi nyumba hii. Kando ya anachimba sije na konga maharagu ya manini. Itakuwa imetoa hiyo 30 cm ama 25. So tu kwa urahisi tu ujue nyasi desmodium. The same thing na upande ule mwingine. Alafu ikifika hapo ndio uanze kufikiria mahindi. Unaweka tu desmodium kishamaliza. Katikati ya desmodium ndio tunaanza kuweka nini? Tumeelewana? Rahisi hivyo. Nyasi, desmodium. Chapa desmodium mpaka huko, alafu ile itakuwa nyasi, desmodium, si ndio? Alafu katikati ya desmodium sasa unaweza kuweka mahindi. Alafu unapiga tu step moja kwenye desmodium ya mwisho ilikuwa 75 cm ni njia. Alafu 75 cm zimebaki ni nini? Nyasi. Na hiyo nyasi nini? Ni shimo ngapi? Tatu. 1 2 3. Umemaliza. Rahisi hivyo. Utapata kama desmodium itakuwa katikati ya shamba. Brakiria nyasi yetu itakuwa imeshika kando ya shamba na ni the same na Lucy. Tumeelewana? Rahisi tu hivyo. Nyasi desmodium katikati mahindi. Na huku hivi ni desmodium njia.